mara nyingi wa wanawake wajane wananyanyaswa sana wakati huo, na tunasema saa hii tunataka kustop hiyo mambo ya abuse of widows. So from today we are going to stop the abuse of widows because tunataka waweze kuendelea na wajue haki zao. Wakati mwingine unajua wengi pia nao walikuwa na wale ambao walikuwa na lete labda mkate mezani, lakini kwa sasa ikabidi sasa wamama wenyewe hawa jamii waende kutafuta, kujaribu kutafuta ili waweze kuona kwamba watalisha jamii watoto wao kwa njia ya aina gani. Na kwa hivyo ninataka wawe kama kikundi na wakae pamoja, waweze kusema mamoja, na mwingine akimuona mwingine ajue kwamba yeye pia ni rafiki, sio kwamba ni kama adui. Kati ya hizi pesa ambazo tulikuwa tunahitaji kama za affirmative fund, ningependa hata kwanza wakati tutaweka pamoja tuone kwamba wajane watafika wapi, tunaweza kuwafanya wajimudu katika maisha yao kivipi. Pia ningependa, kwa sababu ni pesa kidogo, ningependa kwamba county governments zote kwa Kenya hii zijali maslahi ya wajane, ziweze kutenga pesa kidogo. Kama kwa mfano huwa tuko na Women Enterprise Fund, wajane wengine wakienda pale wanaambiwa hawawezi, na pia kwa sababu ya kutii kwamba nitakuaje ama wataniona kama vipi, wanaogopa kwenda kwa makundi mengine ama kwenda kuonekana mbele ya wengine. Kwa hivyo sasa leo ningependa hao mama wote watakuwa natoka na wanafanya mambo kulingana na rights zao, kwa sababu watakuwa wamezijua. Ni ombi langu hata kwa wizara ile inahusika na kutoa pesa za makadirio, wafikirie vile wanaweza kutoa pesa zile za kila mwezi kwa wazee waweze kupata usaidizi, ili wanapokaa katika sehemu zao za nyumbani wasikose kupata njia ya kupata matumizi. Ni ombi langu kwa serikali ya Uhuru Kenyatta na Bwana William Ruto wafuatilie jambo hili, ili wazazi ama wazee wanaokaa katika vijiji vingi vile ambavyo hawajafikiwa wafikiwe na ripoti hii ya uzeni, na tuone ya kwamba wanapata usaidizi ambao ni jambo muhimu.